Basi leo tumekutana kwa sababu ya kumpa mkono wa buriani mama yetu. Nasema ni mama yetu kwa sababu yeye ndio mama wa kaunti nzima kwa sababu ya Fernandez Baraza. Gawaje Deputy Speaker alisema tusifanye protocol, lakini nachukua nafasi kumtambua Kalonzo Musyoka, kinara wa Wiper, na baba Raila Amolo Odinga. Karibuni sana na asanteni sana kuja kuwa na sisi mara kwa mara. Nachukua nafasi hii kupigia pole gavana wangu Fernandez Baraza. Pole sana pamoja na familia yako yote na wakazi wa Kakamega kwa ujumla. Ni wakati mgumu kwa kila familia kupoteza mzazi, na ndiposa sisi wote tumekuja kujiunga pamoja na wewe ili usione kama kwamba uko peke yako. Sisi wote ni marafiki zako. Na nachukua nafasi hii kusema kwamba mimi ndio mbunge wa governor kule Matungu, na nimekuja na watu wa Matungu wako hapa ili kuja kuwa pamoja na gavana wao. So kwa hivyo sitachukua muda mrefu, ila ni kumtambua mwenzangu PK Salasia ambaye nilimchukua tukaenda naye Nairobi tukipanga mambo ya siasa ya Mumias East. Na kwa kumalizia, muda mfupi tu, mama county, mama LC, alinipatia kazi ya kushughulikia mbunge wa Mumias East. Unajua hiyo maneno? Basi sisi tulikaa tukatengeneza qualification rahisi sana. Kitu ya kwanza, huyu msichana ilifaa awe mcha Mungu. Kitu ya pili, huyu msichana awe mtu anajua kupika chai na kukaribisha wageni Mumias East. Na ya tatu ilikuwa ni akuwe virgin. Sasa hapo ndio. Hapo ndio mwenye shida ilitokea. Kenya nzima hakuna msichana virgin. Asanteni sana. Kuna mheshimiwa Lugari, mheshimiwa akiendelea